hii ni sehemu ya tatu ya simulizi inaitwa ngoja nilewe iliyoandikwa na mtunzi edigambogo nambari zake za simu ni 17179243 na mimi naitwa feliks mwenda kutokea hapa simulizi Mix. nambari zetu ni 67762 12 kama utakuwa nakumbuka vizuri sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya pili tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo sebastiani ndiye tuliona alikuwa amemsaidia adela shiringi elfu mbili adela alikuwa anarudi naye nyumbani ambako maisha kwa dada yake ambayo alikuwa anaishi naye yalikuwa ni magumu kwelikweli kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ni sehemu ya tatu sofia alikuwa anawaza maisha magumu aliyonayo alikuwa anawaza kuhusu watoto wake anawaza kuhusu mdogo wake adela ambaye ni kama alikuwa amekuja kuzidisha ugumu wa maisha hata anatamani kukubaliana na mume wake kwamba adela alikuwa amekuwa mzigo kwao sofia kweli kwelikweli akili mbovu ya mdogo wake adela ambayo hii ili mtumakuja es salama kwa ajili ya kumfuata mwanaume ambaye hajiwezi katika maisha na sio kutafuta kazi kama alivyosema hakika kama angekuwa na nauli basi angemrudisha nyumbani haraka kwelikweli huko rungwe tu wakati amekaa kwenye ngazi za mlango akimsubiria wa mdogo wake adela ambaye huyu hakuwa na matumaini ya kwamba atarudi na kitu kutokana na madeni ambayo alikuwa amerikiza huko dukani katika sehemu ambazo alikuwa nakopa mara mara gafra akawasikia watoto wake mamdogo huyo walipiga kelele na huko alikuwa anainuka na kukimbilia kule ambako kulikuwa na njia ya kutokea pale nyumbani sofia akatazama kule ambako watoto wake walikuwa anakimbilia anamwona mdogo wake yaani adela akiwa nakuja na uko alikuwa amebeba mfuko ambao ulikuwa amejaa vitu vingi kwelikweli sofia anatoa macho kwa mshangao kwa sababu hata kama angefanikiwa kupata vianzi fungu mbili kwa baraka visingeweza kabisa kuwa na uwezo wa kuja mfuko kama vile ambavyo ulivyokuwa wanaonekana sofia anaziri kushangaa kwelikweli baada ya kumwona mdogo wake alikuwa anatoa maandazi kwenye mfuko na kuwapatia watoto haya wanaongoza wadi zenu hizi hapa eh? alikuwa anazungumza adela ambaye huyo anawapatia watoto mandazi na kuendelea kutembea kusogea mlango ambapo anaofikia mlango na kisha ukiingiza tena mkono kwenye mfuko wa rambo anatoa ndazi moja jingine na kumpatia kidogo dada ake mara baada kumpatia dada ake sofia ndazi anaingia ndani na kisha kuanza kusembua vile vitu alikuwa amebeba na huko dada yake naye alikuwa anaingia ndani akifuatiwa na watoto ambao hawa walikuwa kucheka mka mara baada ya kuona kulikuwa na mchele pamoja na samaki wa baharini nyanya pamoja na viungo vingine vingi tu tofauti na mama yao ambaye huyu alikuwa ametoa macho ya mshangao kwa sababu hakuwa naamini kabisa kile ambacho alikuwa nakiona na mbele ya macho yake ya na sio kwamba kwa sababu mdogo wake alikuwa ameondoka hapa nyumbani bila hata shiringi moja yenye mkono walioshika mwenge lakini pia sofia kwa miaka miwili sasa hivi alikuwa kabisa kama ule ukiingia pale mdogo wangu amepata wapi vitu vyote kama hivi aliuliza vilesofia kwa sauti ambayo ilikuwa na mshanga wa mkubwa kwelikweli na uku alikuwa na mtazamo mdogo wake ambaye huyu alikuwa amejewa na furaha jibu lilikuwa nimechelowa kidogo kupisha la adela alionekana kidogo yina kuamini kabisa dada inemwwezako kuna kaka ameamua tu kunipatia pesa simjui kabisa alijiba vile adera ambaye huyu alimwelezea dada ake kilichokuwa kimetokea kule gengene kwa baraka yani dada kama nikikusimulia hatawezi kabisa kuamini alizungumza vile adera wakati wanasaidia na kuchambua vile vitu wakivitenga kutokana na aina ya vyakula vyenyewe kama ni kweli basi mimi nitaamini tu wanieleza tu umevipata vipi hivi vitu vyote usijuka umeenda kuongeza deni mpaka wakaja kuchukua kitanda changu hapa alizungumza veli sofia anataja kitanda maana ndio mali pekee ya thamani ambayo alikuwa nayo ndani ya chumba hicho mkukopa jamani ndio ningebakiwa na change kama hizi dada kwanza wenye maduka ya mchele hata siwajui kabisa mimi pale ya adela ambaye huyo alimsimulia dada ake kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea wakati wanachambua wa mchele na kufanya mapishi Biene dada mkaka mwenyewe ni mzuri huyo alafu hata ringi yne haja nauliza hata jina wala anakaa wapi amenipatia tu pesa kama kunisaidia basi alizogumza vreadela akiwa na mwaga sifa kwa kijana wetu sebastiani Kwa sasa alikusaidia tu na kuondoka ama aliuliza sofia kwa mshangao yane hataajataka ta kuenejua jina langu anaitwa nani lakini inaonekana kwamba huwa anaenda kununua ndizi kwa baraka pale kila ijumaa alizogumza vleadela akimaanisha jambo ambalo hata dada alikuwa amelielewa lakini si anaweza kuwa wa mtu huyo. Alizokumza pale Sofia na Adela kapinga vikali. hapana na dada wala Mbona naenda kujipikia mwenyewe? Alizokumza pale Adela akiwa anaonyesha kwamba alikuwa na hakika na kile ambacho alikuwa anazungumza. Hata dada yake akajikuta alikuwa anajitabasa mlia mwenyewe tu Lakini angalia mdogo wangu usije ukagonganisha magari. Eh. Alizokumza pale Sofia japo akuwa amefafanua lakini ni kama alikuwa anatoa tahadhari hivi. siku zilizofuata maisha yalikuwa na mazuri kwao walikuwa anatumia kwa mpangilio mzuri kweli kweli chakula kile ambacho alikuwa nacho mpaka siku ya sita usiku ambapo chakula na chenji vyote vilikuwa vimeisha na huku shemeji yake ya dela alikuwa bado wajapata kibarua wa chochote na huku kasheshe ikija siku ya saba ambayo hii ilikuwa ni siku ya ijumaa ambapo waliamka bila kuwa na chakula chochote kile ndani asubuhi ilipita nyope kabisa mchana ukapita mweupe pia watoto walikuwa na malili ya mama yao mdogo ambaye huyo aligeuka mkombozi wa muda mfupi hata dada na shemeji yake walifuta lililowazwa la kumrudisha mbea hata wakomuona tena kwamba alikuwa ni mzigo kwa sababu kwa sasa adela ndio alikuwa akitoka rudi na chakula angalau hapa nyumbani Wala msio na wasiwasi jamani jioni nitaenda kuleta mchele kauli hiyo iliwapatia nguvu watoto hawa wadada wake na adela ambaye ripanga lake hasa mida ile ya jioni ya siku hii ya ijumaa mida ya saa 12 za jioni ya dela kama kawaida akiwa ameuga vizuri na kuvalia gauni lake la kanisani alitoka nyumbani na kuelekea magengeni ambako alienda kusema sehemu moja nzuri mbali kidogo na genge la baraka alichokuwa na hakikisha ni kwamba anaona vizuri kila mtu anaingia na kutoka pale gengene kwa baraka hakuwa anataka kabisa kusugea pale gengene kwa baraka kukofia kwamaagebainika kwamba alikuwa na vizia msaada kutokea kuija na yule ambaye alikuwa na moyo wa pekee kabisa japoata adela mwenyewe hakujua kabisa kama angeanzaje kumweleza kijana huyu kwamba alikuwa anahitaji msaada wake tena lakini yakuwa anataka kuimiza sana kichwa cha msingi ni la kwanza kuzungumza naye hayo mengine angejiseti yenyewejuukwa juu muda ulikuwanazidi mbele. Sekunde dakika mara saa la kwanza likakti saa mbili za usiku japo adela hakujua kabisa kwamba leo haikuwa ni bahati yake kukutana na kijana yule ambaye hakujua atampata vipi hakika ingekuwa ni miaka ya sasa basi ingekuwa ni rahis kwake kumpata kwa sababu kuepo na maboresho ya simu za mkononi ambazo wakati ule zilikuwa zikionekana kwenye filamtu na, fila na maongezia vitu vya kufikirika lakini pia miaka hii ya sasa hivi ni rahisi sana kwa mwanamke kumtafuta mwanaume waziwazi kabisa hata kukumuulizia mtu ambaye anamjua kama ilivyo baraka ambavyo anamjua sebastiani lakini kwa miaka kama ile ingekuwa ni kituko kwelikweli kuona mwanamke anamuulizia mwanaume ilikuwa ni ngumu kwelikweli hakika adela ambaye alilelewa kijijini lufilio asingekuwa na uwezo wa kufanya hivyo hata kidogo hata kitendo kama hiki cha kumsubiria hapa kilimpatia wa wakati mgumu kwelikweli adela mara baada ya kuona kwamba alikuwa ameshapitisha masaa mawili bila mafanikio kiunyonge sana na kwa alikuwa ameshapoteza matumaini aliamua kuondoka zake kurudi nyumbani tumboni ilikuwa na mchonyo, ataku, lewe, kama vile kuna siafu, ilikuwa na ya tumbo alimfikiria dada yake na watoto zake akapata picha ya jinsi watoto wa dada yake watakavomlilia atakavokuwa anarudi kila moja akiwa nalalamika nja na, na tena huku pua zao zikiwa zinanusa harufu nzuri ya vyakula vya aina mbalimbali kutoka kwenye nyumba za wakati ia aimba kama nye kijana mmoja mbele yake ambaye huyu alikuwa mevaa kama yule ambaye alimsaidia ijumaa iliyopita alikuwa amebeba mfuko wa rambo mkunani mwake ambaye huyu alikuwa anatembea kuelekea kule ambako yeye alikuwa anaelekea adela alikuwa anatamani kupaza sauti kumwita yule ambaye hakuwa anamjua kabisa hata alikuwa anaitwa nani lakini kutokana na kuepo kwa watu wengi mahali pali akashindwa kabisa kufanya kama vile na badala yake aliongeza mwendo ili kusuidi kumfikia kijanauli ambaye alikuwa uhakika kabisa kwamba alikuwa ni yeye bila kujiuliza mara mbili mbili adela akaongeza mwendo kijana kijanauli ambaye japo alikuwa mbali kidogo lakini alikuwa anatembea taratibu mara ya kutembea kuatua, kwa watu kama kumi na kuona kwamba awezi kumfikia ku haraka haraka kutokana na umbali ambao walikuwepo adela ambaye asingeweza kabisa kukimbia kwenye ile kundi la watu aliamua kusubiri tu aliache eneo hilo la magengeni na kuanza kupaza sauti We kaka. We kaka adela alikuwa na alikuwa na kweli kwelikweli kutembea akamwona yule kijana alikuwa anageuka na kutazama nyuma yaani alikuwa anamtazama yeye ukweli alikuwa ni kijana yule yule wa siku ile pale gengene kwa baraka lakini kijana yule kama vile hakuamini kwamba alikuwa anaitwa yeye aligeuka na kisha kuendelea tuna safari hapo adela akaona isiwa kesi alianza kukimbia tena kumfuata zilikuwa ni zile mbio za mwanafunzi ambaye anawahi shuleni katika zamu ya mwalimu mnoko na huko macho yake alikuwa ameelekezea kwa kijana yule hakuwa anataka kabisa mpoteze kwenye macho yake hata kidogo alikimbia kona ya kwanza natemae kona ya pili akamwona kijana yule mita chache mbele yake alikuwa na kulia kuingia kwenye nyumba moja kubwa iliyokuwa na gari nje ambayo hii mara zote ya dela hua anapita pale kwenda nyumbani ilikuwa ni nyumba ambayo hajawai kabisa kukuta mtu zaidi ya siku moja moja huwa akipita anasikia tu harufu ya nyama choma na sauti kubwa ya mziki basi adela kaongeza mwendo bila kujali kwamba mbio zile zingemtoa jashwa ambalo hili lingemsababishia atukwe na harufu mbaya mbio za adela zile za matunda kwa sababu wakati kijanauli ambaye sasa alikuwa amesimama mlango na anatua fungo yake kusudi afunge mlango alishangaa kuona adela huyo hapa Yule kijana alisikia vishindo vya adela akageuka haraka alimwona adela alikuwa anaingia pale nyumbani akiwa mbio mbio kwelikwelih alisalimia vile yadela na ukuw alikuwa na hema juujuu kijana huyo alimtazama tu adela kwa mshangao kwa sababu alikuwa naonawazi kabisa kama sio adela kumzidi umri wa miaka miwili ama mmoja basi walikuwa analingana kabisa umri sasa hiyo shikamo ilikuwa ametokea wapi ama huyu mwanamke alikuwa hayuko sawa akamtazama kutokea chini mpaka juu akamwona alikuwa ni mdada mzuri tu ambaye alikuwa ni kifaa kwa matumizi ya ndani na akipata vingarisho ndio itakuwa ni baraa zaidi habari za siku ile kaka nilikuwa nimekuana kwa mbali nikasema kwamba niji na kushukuru kwa msaada wa siku ile alizungumza vile tena adela akiwa bado tu ana hema juju na kumfanya kijana huyu azili kushangaa lakini akimtazama mwanamke huyu anamuona yuko sawa tu alikuwa na sura nzuri tena ya kumaanisha alikuwa na umbo zuri la kawaida ambalo liisha kwamba ndani ya gauni panapana lakini pia bado lilikuwa linavutia alizungumza vile huyu kijana japo kiukweli aliona uzuri wa mwanamke huyu lakini isingekuwa vyema kabisa kusema kwamba ndio yeye wakati anaamini kabisa kwamba alikuwa amefananishwa ilimshangaza kwelikweli ya dera ambaye huyu alikuwa na uwakika kabisa kwamba kijana huyu ndiye yule ambaye alimsaidia ijumaa iliyopita wekaka kwani unataka kusema kwamba unikumbuki mimi ulinipatia pesa siku ile pale gengine kwa baraka alizungumza vile adela na alikuwa na sugeza wake karibu na kijana huyo ambaye tunamjua kabisa kwamba anaitwa sebastiani huu nimeshakumbuka sasa vipi habari za tuka siku ile alisalimia vile sebastiani kwa sauti ambayo ilikuwa na uchangamfu salama tukaka yaani ningejua unakaapa nisingeangaika kabisa kukutafuta muda wote kwa sababu ile siku aliondoka hata kabla sijasema asante alizugumza pale adela kwa sauti ambayo ilikuwa na furaha ya kukumbukwa na kijana huyo ha, akukuwa na haja ya kufanya hivyo dadangu saa mbona ni kawaida tu alizugumza pale sebastiani na uko alikuwa naanza kufungua tena mlango wa nyumba yake unasema kwamba ni kawaida tu wakati mwenzako nyumbani wamekushukuru sana vitu ulivyoninulia ndio vimemalizika jana tu pale Adela kwa sauti ambayo ilikuwa na ushangamfu hiyo kusema kweli likamshangaza kidogo sebastiani kusikia kwamba iti nyumba kwa yule mwanamke walimshukuru kwa kupewa shiringi fu tu ambayo alikuwa amempatia yule mwanamke maana kwamba siku ile nyumbani yakukwa na chochote chakulama aliuliza vile sebastiani kwa sauti ya mshangao iliyokuwa na fadhaa ndani yake hapo sasa adela naye akanyongea kidogo kabisa kuamini hata leo hui limeondoka pale nyumbani hawa na hata unga wa tu. alizungumza vile adela kwa sauti ambayo ilikuwa yamenyongea kabisa karibu ndani basi alikaribisha vile sebastiani na bila kusita adela akaingia ndani ambako alikuta jiko lilikuwa sibleni pembeni kulikuwa na sini ambalo hili lilikuwa lina vipande vya kuku ambaye huyu alikuwa anasubiria ya kupikwa ama kuchomwa pamoja na vitu vingine kama vile chumvi kulikuwa na pilipili pia kulikuwa na nyanya vitunguu pia kulikuwa na ndizi kama kawaida na kulikuwa na chupa ya waini pamoja na grasi kwa pembeni japo nyama zilikuwa zijapika wala kuchomwa adela alikuwa na isi mati alikuwa na mjambo domoni kwa uchungu ambao walikuwa nao na huku nja ilikuwa anaongezeka maradufu lakini alishangani kwa nini kijana huyu alikuwa anapikia pikia adela alivutiwa kwelikweli na mwonekano wa palesebleni alikuwa anashangazwa na, na utimilifu wa seble ile ambayo ilikuwa na vitu vingi vya kisasa ambavyo vingi kati yake adela alikuwa ajawai kabisa kuviona toka macho maana kule nyumbani kwa urungu a kipindi hicho akukuwa na vitu kama hivyo labda nyumbani kwa mkuu wa wilaya ama mtu mwingine mkubwa wa serikalini nilikuwa nimeishiwa mkapa mara moja ndio maana nilikuwa nimetoka kidogo kwenda kununua hapo magengeni hapo alizungumza sebastiani na huku alikuwa anaweka mfuko chini ni kwa nini sasa usinge mtu madadakoama mke wako aliuliza vale adela na huko alikuwa anatembeza macho yake pande zote za palesibleni kutazama mandhari ya mle ndani yalikuwa anazidi kumvutia kiasi cha kuamini kabisa kwamba kijana huyu umwe ndani alikuwa anaishi na wazazi wake ama hata mke wake mimi naishi peke yangu bado sijabahatika kuoa alizungumza vale sebastian ambaye huyu sasa alikuwa anajipapasa mfukoni Jibu hilo kusema kweli likamfanya Adela chanue tabasamu kimoyomoyo moyo tu. Hebu basi naomba kakaangu. Alizokumsa vala dela, na ukwale kwa anachukua mfuko wa mkaa kwa lengo la kumsaidia Sebastian kuweka jikoni. Na huko kichwa mwake alikuwa anatamani sana kuwa mama mwenye nyumba hii. Hakika ikitokea hivyo safari yake ya Dar es Salaam isingeenda bure kabisa. Hapa na dadangu nisikusumbue kabisa ngoja tu nikupatie pesa kidogo hapo kadunwa chakula kwa ajili ya ndugu zako sawa? kwa sababu sasa hivi hata umekwenda sana pale Sebastian na ukalekunatuawaliti mfukane mwake na kutoa noti moja ya moja, yaktanzania na kumpatia adela sasa achukuwa hii pesa hapoakwanunua chakula cha usiku sawa alafu kesho mchana tutajua ni kitu gani ambacho tutafanya alizungumza ambaye huyu kama kawaida yake licha ya kutamani kufanya jambo na dada huyu lakini akuweza kumweleza hofu ya kukataliwa sawa lakini naomba nije baadaye basi kuangalia video alizungumza pale adera na alikuwa anajichekesha mwenyewe kikike hivi karibu sana dada lakini waisha kwanza chakula nyumbani sawa alizungumza pale sebastiani ambaye huyu alipanga kwamba endapo dada atarudi tu hiyo baadaye basi asingeweza kabisa kulanza damu kusikia vile sasa adela akatoka mbio S sawa kaka basi basi mimi nakuja sasa usi usinifungie mlango alizugumza vali adela nauku alikuwa anatoka nje sauti yake ya ilikuwa naonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa katika furaha kubwa sebastian inaye pasipokujua kwamba adela alikuwa akitaka mikakati mikubwa ya kumnasa akajikuta alikuwa anaanza kupanga mikakati ya kumpata huyu dada mwenye mwonekano wa kufaa kabisa kuwa mke karibu tu muda wote ukija apoutaguunga mlango siwezi kulala sasa hivi sawa alizungumza na nahuku alikuwa na mlangoni na kumsindikiza kwa machobe dada huyo dada yake na adela kule nyumbani yaani sofia akiwa katika hali ya kukatatama kabisa amejifungia tu ndani anayetoka na machozi kimya kimya kwa kuwahurumia watoto wake ambao kiukweli hakujua kabisa wangeweza vipi kulala na usiku ule yote ilikuwa ni kutokana na kwamba alikuwa amekata amekatatama kuona kwamba mdogo wake adela hajarudi na kitu sababu masaa karibu ya matatu bila mdogo wake uyokurudi na kitu ambacho sofia alikuwa naamini ni kwamba bahati aliyoipata mdogo wake siku ile isingeweza kabisa kujirudia mara mbili kwa sababu yeye kutoka Dar es Salaam alikuwa ajawai kabisa kuona mtu anatua kitu chavule kama msaada na tena kwa mtu ambaye alikuwa amjui kabisa sofia ambaye alikuwa bado yuko ndani watoto wanacheza nje alikuwa natamani kusikia sauti ya jirani yake ikiwaita watoto waende kula lakini alikuwa wasikii kabisa wakikaribishwa hata kwa ile karibu ya uongo tu uchungu zaidi unakuja marabaada ya kusikia watoto wengine walikuwa naita na uzazi wao kwenda kula ndani alikuwa anategemea muda wote pia kuona watoto walikuwa anaingia ndani na kudai chakula ambacho walikuwa ameambiwa kwamba watakila usiku sofia alikuwa anaumia kwelikweli katika moyo wake alikuwa anafikia hatua ya kujilaumu kwelikweli kuolewa na mwanaume aliyekuwa naye muda huu na kuzaa naye harakaharaka watoto wawili pengine watoto wasingezaliwa katika dhiki kama hii lakini wakati sofia wazana, alikuwa anaendelea tu kuanza na kwa watoto wake wanaendelea tu kucheza uku nje mara yakasikia watoto alikuwa anamshangilia mama mdogo hapo sasa angalau kidogo sofia alianza kutabasamu lakini je alikuwa amefanikiwa kurudi na chakula na kama alikuwa amefanikiwa huyo mtu ana malengo gani na mdogo wake mpaka anamsaidia kama hivi wakati hakuwna hata mmoja ambaye anamjua mwenzake na akchukulia ni kwamba mdogo wake ni mgine kabisa hapa es salama lakini yote haikuwa ni kitu kwake sofia alichokuwa naona afadhari kwake ni bora tu aja na chochote kitu na sasa vipi kama atakuwa amekosa kabisa wakati akiwa na mara kasikia sauti ya mdogo wake wake adela adela uko ni kidogo sasa sofia akajiwa na na matumaini kwamba mdogo alikuwa amekuja kitu likaja usoni mwake akafuta machozi yake haraka akajiweka sawa na dakika ile ile sasa mlango ukafunguliwa akaingia mdogo wake adela watoto alikuwa amewacha nje vipi umekutana naye tena leo aliuliza valesofia na ukualika anampokea mfuko kutokea kwa adela na akauchungulia ndani akaona kweli na mazaga kama yote yini dada ile tuna karibi ya kukata tamamara na muona huyo hapa alizungumza adela na kusimulia ilivyokuwa mpaka ule kijana alipompatia shiringi moja na kumaliza kwamba kesho mchana watajua kitu gani watafanya nimemwacha natazama vidio pale nyumbani kwake akaniambia kwamba niende nikamsaidie kupika awali yeye awezi mimi nimemwambia kwamba siwezi kabisa kwenda alizungumza adela na huku sisi tunajua kabisa kwamba hapa amegeuza manenosumesema kwamba nakaa hapo juu tu apo nenda basi kamsaidie Wehuo kaka watu anavyokusaidia mdogo wangue alizungumza vile sofia na alikuwa anaanza kupembua vitu ambavyo vilikuwa kwenye mfuko ambao walikuwa amekuja nao wa adela adela akajichekesha mwenye kidogo lakini dadaja akitaka tulale unadhani sasa mimi nitafanyaje alizungumza vire adela kwa sauti ambayo ungeshindwa kabisa kuielewa kama alikuwa nataka ama alikuwa ataki hapo sasa mdogo wangu akile wa kwenye kichwa chako kama wewe unamuona nakufaa na, na, na malengo na wewe sawa tu lakini kama unamwona akufai pia sawa mimi siwezi kabisakukukatalia hatakama ukilalanaye na baada ye ukaguduaakufai pia sawa na umeshana nao mdogo wangu uifanya kile ambacho unaona unapenda basi alikuwa alikuwa dada sofia anaonekana alikuw kurudisha viledadasofia utamwambiaje aliuliza valiadera kwa sauti ya kujifanya kama alikuwa anaogopa hivi kweni shemeji yake alishiwaiku kuzuiya wekuwa na mchumba yule ule mbabaishaji wakwe wanakuja kabisa mpaka hapana shemeji yako waseme kitu alizungumza vale sofia na wote wakacheka kichikwo chijenechene tu lakini kabla hujaondoka sasa mdogo wangu wouge wa ubadilishe nguo ndo uende maana anasikia kijasho kwa mbali alisistiza vale sofia na ni kama alikuwa mazingira kwenda g sebastiani mida hii alikuwa siblini kwake amekaa chini kabisa kama kawaida yake kochi lake la kisasa lilikuwa ndio kigemeo chake alikuwa anasaidiwa na mtu mmoja mkubwa sana ambao huo ni mmoja kati ya mitu minne ambayo hii ilikuwa imekaa kwenye kila kochi moja kubwa na huko taariminofu ya kuku ilikuwa juu ya waya uliokuwa mitundi kwa juu ya jiko ilikuwa niiva vizuri kwelikweli taratibu sambamba na ndizi ambazo hizi zilikuwa zinachoma vizuri kwa mafuta ya kuku huyu wakienyeji yeye kijana wetu muda huu alikuwa nakata kachumba taratibu macho yake yote yalikuwa kwenye tv na huku mkono wake mmoja wa kushoto mara moja moja ulikuwa ananyanyua grasi iliyokuwa na waini na kuiweka mdomoni alikuwa anapiga funda moja na kisha anarudisha tena chini halafu nzuri ya mchomo wa minofu ya kuku ilitawala mlendani pengine ilikuwa nasikika hata kule barabarani kama ilivyo kawaida yake sebastiani alikuwa na jinsi mwanamke mzuri kama yule anavyoweza kuwa na maisha magumu namna ile kiasi cha kushinda kutwa nzima ajapata chochote tumboni na tena sio yeye peke yake bali ni pamoja na watoto ambao kiukweli wanaishi wakiwatazama wale ambao wanawalea zaidi ya hapo hawakuwa na uwezo wa kujitafutia wenyewe inatia huruma kusema ukweli ndio wanapata watoto alafu na wanahangaika namna hii Alikuwa na waazavalitubwana sebastiani na uku aleka na hisi moyo wake alikua anasisimka kwelikweli kwa maumivu wakati seba alikuwa anaendelea tu kuwaza na alikuwa anageuza 9a ndizi bila kuacha kukata kachumbali ambayo hii sasa alikuwa anaelekea kumalizia mara akastushwa na sauti ya kugongwa kwa mlango ilisikika sauti ya kike kutoka njia ya nyumba ile kubwa ilikuwa anagonga hodi sebastian alitulia sekure kadhaa na tafakari hodi ile ilikuwa ni saa tatu za usiku muda huu ikasikika tena sauti ile akike ilikuwa na bishaudi na kugongwa kwa mlango yule mlangoatawanauledaado ameamua kuja hivi jamani sahiaik na, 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 na kufungwa mlango ni kweli kabisa akamwona adela mscana ambaye hata jina lake alikuwa bado hajamjua ambaye safari hii alikuwa tofauti kabisa na vile ambavyo alikuwa muda ule Oh, kumbe ni wewe karibu sana ndani nilijua kwamba uto urudi maana muda umekwenda sana sahivi alizungumza velisebastiani na ukalikwa na mtazama tu dada wa watu ambaye iliicha kujifunika kanga nyepesi lakini ndani alikuwa amevaa gauni na nafupi ambalo hii lilisha kuonyesha vyema ipsi ambazo zilikuwa zimechumuza kidogo za adela pamoja na makalio yake yaliyokuwa na ukubwa wa wastani lakini pia gauni hili lilikuwa limeshindwa kabisa kufunika kuanzia mapajani mpaka miguuni weacha tu yani ni likuwa na vizia kumtoroka dada na jua ange kabisa kutoka alizungumza variadela na huku alikuwa naingia ndani ambaye safariisi siri alifanikisha kuistua dudu ya sebastiani hata sijui ni kwa nini alikuwa amevutika na midomo ya mwanamke huyo ambaye alikuwa amepakwa rangi nyekundu sebastiani akamsirikiza dela kwa macho alikuwa anatazama jinsi maeneo ya paja yake yalivyokuwa anaonekana kidogo maeneo ya magoti kwa juu ambaye anaenda moja kwa moja na kukaa kwenye dogo ambalo hili lilikuwa linatazama kule ambako alikuwa amekaa mara ya dada si atakusema sana kama umetoroka aliuliza vale sebastiani nauku alikuwa anafunga mlango na kurudi pale ambapo alikuwa amekaa na kuendelea tu kukataka alikuwa anainuka na kwenda kusogea pale ambapo alikuwa amekaa Sebastian goje nikusaidie basi alizungumza vreadera na ukualikwa na chuchuma kuchukua bakuli na vitu vya kutegelezia kachumbali bila kujali kwamba gauni lake fupi lilikuwa limeachia kule uvunguni na kwa mbaya macho ya kijana wetu sebastiani yalielekea ya kwenye ile vungu ya mwanamke ambaye yuko upande wake wa kulia na anashindwa kabisa kuelewa kwamba ilikuwa ni nguo ya aina gani lakini akili yake nakata kabisa kwamba mwanamke huyu alikuajavaa nguo yoyote ile ndani lisha ya kutokujua kama ilikuwa ni nguo ama ilikuwa ni yenyewe lakini seba anapatwa na msisi mkw ajab kulikweli kiasi cha mweki wake kuzidi kusimama anaenua uso wake na kumtazama dera anamwona alikuwa naatabasamo bila kujua kwamba ili vungu ilikuwa wazi. Ah, pumzika tu dada nimeshamaliza leo ene ni mgene wangu kuandalia tu kila kitu alizungumza vle sebastianna uk alikuwa anainuka pale ambapo alikuwa na pari amba pari kunyanyua bakuli akaliweka mezani masho ya dela yakatua kwenye kaptula ya kijana wetu usawa zipu. akaona kabisa jinsi mwiku alivyokuwa vyema kabisa anakosa uhakika kwamba kijana huyu kuna kitu alikuwa ameweka ndani yake amani ile ya mwanaume akajikuta alikuwa na sisimu kwa kwelikweli adela na ukoleko na moyo kwamba anafanikiwa kumtuanyoka pangoni sasa hapa ndani mimi na soda za kola tu uanatumiaga asubuhi kukata uchovu wa waini utaweza kutumia sijui aliuliza vale sebastiani na uku alikuwa anamgeukia yule mwanamke mgeni ambaye sasa alikuwa amerudi na kukaa pale ambapo alikuwa amekaa mwanzo anagudua kwamba macho ya mwanamke ule yapo kwenye usawa wa zipu yake ya suruali kwa hivyo sasa alikuwa ameona jinsi dudu ilivyokuwa mitutumka anatamani kujiweka sawa lakini seba anashindwa kufanya hivyo mbele ya mwanamke huyu kwahivyo anageuka na kujifanya alikuwa anaweka sawa vitu mezani ukweli adela kwa sababu alizozijua mwenyewe alikuwa natamani sana kufanya chochote na mwanaume huyu na alikuwa tayari kabisa kuzigizia kitu chochote kusudi kieleweke usiku huu kweni hiyo unayokunywa wewe ni chungu sana au aliuliza vileadela na, na huku alikuwa anatanzamachupa ya waini hapana sio chungu lakini ni pombe alijibu Sebastian na huku alikuwa anaelekea upande wa jikoni lakini ni kinywa kidogo si, sitoweza kulewa sana eh maana nisipokunywa nitashindwa kabisa kukaa hapa vizuri muda wote nitakuwa naona aibu tu alizungumza vile adela na hapo sasa bila kujiuliza chochote amakutelia mashaka sebastian alikubaliana tu na mgeni wake ambaye huyu akamletea sasa grasia na uku alikuwa amebeba sana mbili ambazo aliweka nyama na ndizi na pembeni na kisha walianza kula taratibu na uku alika na shushia na baadaye tayari walikuwa walikoameshamaliza kula sasa walikuwa anaendelea tu kunywa waini taratibu na huku alikuwa anaongea hili na lile macho yote kwenye tv wakitazama filamu lakini kuna jambo lilianza kwenda tofauti kidogo kwa sababu kila muda ulivyokuwa nazili kwenda mbele ndivyo adela alikuwa anaanza kujiachia kwenye ukaaji yaani sio tu kuegemea coach lakini pia bali kutano hata miguu yake na kuacha duka la mzungu wazi kabisa hilo likamfanya sebastiani atambue kwamba mwanamke huyu ambaye tayari uliokomesha ameshatambua na majina alikuwa ajavaa kabisa nguo ya ndani kwa nini haujawaiti mpaka hivi wakati una maisha mazuri kabisa kama hivi aliuliza vile adera ambaye sasa alikuwa amepandisha mguu mmoja kwenye kochi na kuachia kitumbo wa wazi kabisa yaani kama vile hakuwa na taarifa ya wazi ule uvunguni mwake hata alipomtazama usoni alimwona alikuwa namtazama tu ka macholegevu ya kutamanisha kumnyandua nitaoa tu muda ukifika alizungumza vili sebastiani na alikuwa alikunashika kama mwejevi waliendelea tu kunywa katika hali ya kushaushiana vilevile na sio tu sebastiani ambaye alikuwa anashaushika kwa kutazama viungo vya adela ambavyo daima vilikuwa wazi kama mlango wa chai maharagi lakini pia kwa adela ambaye sio tu waini iliyomlegeza lakini pia alikuwa ameshaanza kutamani kuwa na mweko wa sebastiani ukiingia kwenye chungo chake na kuikoroga kunde yake kwa sababu alikuwa amevutiwa kwelikweli kwa jinsi ambavyo alikuwa ameiona ikiwa imejaa pale mbele ya kaptula na ungebahatika kuwaona jinsi walivyokuwa natanzamana hasa wakati mmoja alipokuwa anainuka na kwenda chooni ungewaona walivyokuwa wanazungumza pia yani ungejua kabisa kwamba hii isingewaacha salama kabisa masaa mawili mbele wakiwa wamekausha chupa moja waini na ya pili inaelekea nusu tayari adela alikuwa ameshamia pale chini ambapo sebastian ndio alikuwa amekaa na tena ulika amekaa kwa, kwa kukusana kabisa na huku adela alikuwa ajali kabisa kigaoni chake kifupi ambacho kilikuwa kimepanda mpaka juu ya mapaja na kuna muda wakati alipokuwa nainuka kuelekea chooni kilikuwa kinazidi kupanda juu kabisa na kuonyesha eneo muhimu zaidi la kijinsia yani jiko la bibi lakini adela hakuonyesha kabisa kujali na tena alipotoka chooni alikuwa naonekana kujiweka sawa gauni lake vizuri na wakati ule alikuwa naruhusu kabisa hata makalio yake kuwa wazi kabisa ukweli kijana wetu seba uvumilivu kamshinda dada adela naona muda umekwenda sana eh. alizungumza pale sebastian ambaye huyu alianzia katia maneno ya adela kwamba hata ile kuja alifanya kutoroka tu nyumbani sasa kwa jinsi alivyokuwa meshere waita jamani yani unanifukuza seba siwezi kulala hapa kwako jamani nitaingia nyumba ya nani na hivi nilivyoolewa jamani alikuwa adela kwa sauti ya na u alikuwa sautiyakhnaukalk nakkakujiachia pale chini wasiwasi wangu ni kwamba usuj ukasemwa sanaksho aizumavlsba kwanekusemwa ni kitu basi ukilinganisha na kuwa na wewe hapa alizungumza Adela na anajifanya ile najifanya aliku wa na mkono na kulaza kwenye sehemu ya mbele ya seba yaani usawa wa dudu ni kweli kabisa alifanikiwa kwa sababu mkono wake pale pale na kulala juu ya muhogo wa kijana huyu wakati seba anashtuka na, na kutoa mkono wa adela haraka adela naye akajifanya alikuwa na hivi e, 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 nimegusa kitu gani aliuliza vile adela na huku alikuwa anarudisha mkono wake pale kwenye mwiko na kujiridhisha alichokuwa amekigusa usifanye hivyo adela alizungumza vile sebastiani kwa sauti fulani ya kumtaadharisha adela lakini alikuwa na utani ndani yake Jamani seba nikigusa kuna kitu gani alizungumza vile adela na na ushusha mkono wake kwenye dudu ya seba akaigusa ile dudu na kuiminya kidogo na ni kweli iliko amesimamaswa adela unajua kwamba wenzako tuna muda mrefu sana tujafanya mambo kamayo tunapea na shida tu hapa adela alizungumza vile seba kwa sauti ya utani lakini ilikuwa amelegea kwa matamanio jamani pole seba lakini naweza kukusaidia ukitaka alizungumza pale adela kwa sauti ambayo iliko melegea kwelikweli na huku alikuwa anajiegemeza kwenye bega la seba na mkono wake ulikuwa anaendelea kushezia dudu la mwenzake kwani, kwani we hauja haujatamani aliuliza pale sebastiani na huku alikuwa anapenyeza mkono wake kwenye gauni la adela na kuminya chuchu ah, jamani seba maziwa na natamani alizungumza vale adela ambaye mpaka hapo tayari alijua kwamba alikuwa ameshafanikiwa sebastiani ambaye hakujua malengo ya adela tayari alikuwa ameshaanza kushawishika kula kitumbo cha adela lakini akakumbuka kwamba muda umeenda sana na msichana watu bado wajaondoka kwenda kwao lakini muda umesha kwenda sana adela unaonaje kama ukijana tukafanya kesho aliuliza vale sebastiani ambaye huyu bado alikuwa na peke cha chuchu ya adela na kwa alikuwa anasikilizia mtu mkono wa adela uliokuwa anaendelea tukupapasa dudu yake jamani seba ya kesho ni ya kesho tu kuhusu nyumbani wewe ni mimi sawa alizungumza vali adela ambaye huyu safari hii alikuwa anafungua zipu ya kaptura ya kijana huyo unafanya gani adela aliuliza vali sebastiani kama bwege hivi weni achie mimi tu uone gani ambacho anataka kufanya sawa alizungumza vale adela ambaye huyu alipomaliza kushusha zipi ya kaptula ya mwenzake aliingiza mkono na kupekenyiwa chupi na kisha kaibuka na mhogo wa shamba la kiangazi yani kitu ilikuwa imejitutumwa kwelikweli kama mnaro wa radio rtd kilichoendelea tukutane katika sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya nne ya simalizi yetu nzuri inaitwa ngoja nielewe mimi naitwa felix